Master Ezekiel. Uwanja ndio huu. Anza mkutano. Tumpe tu Yesu makofi mazuri. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo nilea nikafika hapa. Siwezi nikaongea zaidi. Ndivyo alivyo nilea nikafika hapa. Mtu Mungu, naomba unyoshe mikono yako juu. Mikono yako mbele juu. Thank you sir. Thank you for the sound. Father, we thank you for our spiritual parents. Asante ni kwa ajili ya neema. Kwamba tunaweza tukahubiri, wakaketi wakasikia, wakafuatilia mahubiri ya watoto wakipiga kichwa, na tukikosea wanasema tutawarekebisha watoto wetu. Bwana Yesu asante. Naamini sio kwetu tu, bali hata kwa kila mzazi wa kiroho na kila mwana wa kiroho. Yesu asante. Na kila mmoja aliyehusika kwenye mkutano huu, nyota ya Bwana Yesu Kristo, nyota ya asubuhi, iandamane na wewe siku zote za maisha yako. Atakaye pambana na wewe tena aende hasara, hajawahi hesabu, kwa jina la Yesu. Siku zako za kufa zisongezwe mbele. Usife karibu, bali uishi miaka mingi. Vyeo vya maana viwe vyenu. Afya njema iwe yako. Na Bwana Yesu, watoto wa shule mwaka huu wapite ni kama wameiba mtihani. In the name of Jesus. Yesu, kuna wazazi ambao wanaenda kumtolea Mungu kupitia kwa hiyo namba, kwa sababu ya watoto wao wanaofanya form 4 na class 8. 913-4561 913-4561. Hao wazazi, jinsi ambavyo mtoto wangu aliniondolea machozi baada ya mimi kusacrifice kwa madhibao ya babangu, yeyote yule anayetoa sacrifice kwenye madhibao haya 913-4561 kwa ajili ya mtoto wake, iwe ni wa university, form 4, class 8, class 6, popote tutakapo hubiri injili hii, aseme mwanangu alipata nyota tarehe 27
kasarani kwa maombi haya. Asante. I bless you. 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 7 times I bless you. In the name of Jesus. God bless you. Bye. Wengine wamea macho kule. Miracles never end. Yesu Christ amepona watu macho. Ameponya watu macho. Wengine wamepona hatuwezi kuhesabu. Watu wa Mungu, kasarani imekuwa ndogo. Watu walifungiwa nje. Watu walijaa huku wanaumizana. Nimeambiwa siku nyingine tuombe nafasi, tufieke kichaka, tutandaze uwanja, tupandishe vyombo hata zaidi ya mara tano hii, alafu injili itwangwe. Sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo. God bless you. Bye. I love you.